Itanyo ye. Haya haya, Kakamega hoye. Vijana fire. ODM. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kumkaribisha kinara wetu wa chama kubwa cha ODM ambaye ni Raila Amolo. Baba karibu Kakamega, na sisi watu wa Kakamega tunakupenda. Ningependa kuona wale wote ambao wanapenda baba peperusha, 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 peperusha. Hiyo ni kuhakikisha kwamba Kakamega the ruling party ni ODM. Jambo la pili, na kushukuru baba kwa sababu umetuongoza leo kuanzia kule Shinyalu, umekuja pia hapa kuongoza shughuli ya kusajili wanachama wa ODM. Na mimi kama champion wako number one hapa Kakamega County, nataka kuhakikishia kwamba Kakamega in the next 3 months itatoka nambari 9 hadi nambari 1 kwa mambo ya registration of ODM members in the entire republic. Tuko pamoja? Jambo la mwisho, kwa sababu nataka tupatie baba nafasi ya kuongelesha watu wa Kakamega, sisi kama viongozi tuna kashifu pakubwa sana na kukemea mambo ambayo inaendelea kule milimani. Juzi nimekuwa hapo, jana nimekuwa hapo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba serikali kuu ikiongozwa na regional commissioner ambaye katiba haimtambui hata sasa, anaongoza watu kwenda kubomoa nyumba za watu wetu kule milimani without notice. Na pia tuko na court orders ambazo watu wetu walikuwa wamepata kule. We want to condemn the demolition ya kule milimani, na sisi kama county we want the national government to compensate wale wote ambao wameathirika kule. Na mwisho baba, mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega chama cha ODM kiko imara. Mimi nikiwa chairman wako nitaongoza chama hiki hapa Kakamega tukishirikiana na wabunge wote ambao wamechaguliwa, ili kuhakikisha registration of members hapa ODM ikuwe number one in the entire republic. Na mwisho, sisi kama wana ODM Kakamega County tunajua baba bado kijana, sawa sawa? Tunataka baba in 2027 asimame kiti cha urais, alafu deputy party leader wetu mheshimiwa Wycliffe Ambeza Oparanya akuwe deputy president, sawa sawa? Nani anaunga mkono hayo? Kwa hivyo nachukua fursa hii kumkaribisha deputy party leader wetu ambaye ni governor emeritus mheshimiwa Wycliffe Ambeza Oparanya, ambaye atatukaribishia baba. Karibu sana. Abantu.